Give me another one. Yeah, we are fibs moja. Can you imagine? Tulikuwa na kamaa. Wapi? Alafu tunapatana naye na huko. Mimi sijui wagana na kuanga aje. Imagine hata kasoda hizi baia mse. Alafu si pasi yangu imeibiwa akiacha kunichekelea. Pasi yangu si imeibiwa. Hata haizi nipatia fare ya kukaa. Sijui na kuanga aje. Una expect kama kubaia kitu. Aki hata achana na hiyo story. Venye nasikia nimesikia many piece yangu yote. Bali unakatiana. Chana na hiyo story. Ebu kwanza tuende kwenye ulikuwa nataka nikupeleke. Oh, baby, I'll have to go home pick some stuff. Satu tendanisha. Please. Oh, sasa tena utahave kurudi. Yeah. Ni sawa basi tutakacha. Okay, sawa sawa basi. So, see you later. Mama. Sawa basi. Okay, poa. So, see, we'll catch up, eh? Mm, and I like your skirt. Asante. So mysterious. Pia mimi nimependa hii vazi yako. Na sawa. Bye. Sema be. Unaongea na mimi. Ah, sema kipenzi changu. So, unampango gani? Sina mpango, nenda home. Kuja ni kudrop. Niko sawa. Na insist ni kudrop. Nimesema niko sawa. Kwazi upata neoja ama boda boda, sikuzi mekwa kichwa ngumu sana. Menta is a gentleman unlike you. Mutakanga kile dem kwa hivu. Gentleman kitu gani, pia ucheza maway game. Kwani mletana habusa? Hizo ni gani chenu umeanza? Mwakuleza kwani mletana na habusa. Oh, and by the way, mliko mnambia nini na Rufi? Be, unajua Rufi ni beshte yako. Niko jaribu kuongea na yeye kuingize box. Okay. Sawa sawa. Fanya hivi. Endo ulize Rufi chenye nataka sahi. Excuse me. Check it. Kuti kujani. Sikia. I've never forgiven you and I'll never forgive you. Chana na mimi. Oya, heza tuwa 300? Yeah, sawa. Okay. Sasa? Kwa sana? Naeza withdraw? Yeah, unaeza. 5K? Yeah, sawa. Umetoa wapi? Umetoa kwa brother bana. Kini alikuwa ameachifungua this time? Mina jamaliwe kaspi akili yake. Wewe, umu na ume akupata amtasikilizana. Unajua vile ameshimu hizo chapati zake? Ai, kwake kumejafanya. Tadha itu nipanyi mekula. Ebu adakishe kwanza, masaa zake za kurudi ziko almost kufika. Aki kupata hako, itakuwa poa. Usijali, mini kona plan. Isi furia na urishikiwa chafu. Afu tuchapo, tudogo, tumaragwe, tudogo. Msiana na ninipanya, alafu wala ile panya tapata nayo kwa hiyo nyumba. Itagongwa ngumi.
Aitawai rudi uko. Aki niko kwenye tukumeja machizi wale. Usi jali, sidi wala wasi. Ebu keti tukule. Raka raka. Na nanjua kuzipika. Hmm, ziko sawa wewe. Hmm. Yata panya nyo yezi acha hizi vitu. Hmm. Sunipe yu. Sawa, sawa. Au skule yote. Oh. Hey. Afu nauliza kwa nini kwake kuna mapanya hivi? Tuishie. Lakini ni kwa nini tuishie kwa hao? Gracias.